Mimi huyu mtoto akiniambia pasa, unajua Rais Ruto ni mtu mcha Mungu sana. I, when this child tells me, pastor, do you know that President Ruto is a God-fearing person? Itakwambia nitakubaliana na yeye, kuna kitu nitakwambia. I will agree with her based on what I will tell you. Juzi, the other day recently, Rais Ruto alikuwa Haiti. President Ruto was in Haiti. Kukagua maaskari. To vet the soldiers. Akashika microphone, and then he took the microphone, instead of speaking like a president, badala ya kuongea kama rais, akaanza kuabudu Mungu na hao maaskari. He started worshiping God with those soldiers. Yani moyo wake ni kwamba hata maaskari wamjue Yesu Kristo. His heart is that even the soldiers think about Jesus Christ. Fikiria kuhusu hilo. He decided to become unpresidential. Aliamua kufanya mambo yasiyo ya uraisi. And become spiritual. Na akawa wa kiroho. For the benefit of his police officers to know God. Kwa ajili ya faida ya maskari wake kumjua Mungu. So if there is something wrong in the country. Kwa hivyo kama kuna kitu kibaya. We need to pray for healing upon the land. Tunahitaji kuombea uponyaji juu ya taifa. But Kenyans, I know, they will never believe that. They will say, you know, we want a new person. Okay, you will get a new person. Lakini after getting a new person, you will chase the new person away. Lakini wa Kenya najua wataki kuamini hilo, watasema hapana, tunataka mtu mpya. Hata ndio mtampata, na mkimpata mtamfukuza pia. Wewe ushawahi kuona rais mahali popote ameshika microphone anabudu Mungu na watu? Have you ever seen any president of any country holding the microphone and worshiping God? Ila rais hiyo ni anaona, watu wengi wanaona hiyo ni kujishusha. Many people see that as stepping too low. Iko hata kwa TikTok. It is even on TikTok. Anaongoza na wanaabudu na yeye. He leads the worship as they back. May God heal Kenya. Mungu na iponye Kenya. The same way you pray for the sick, pray for your leaders. Jinsi tunavyoombea wagonjwa pia muombee viongozi wenu. Ninyi watenda kazi. You servants. Siwachuki. I don't hate you. Hakuna mtu namchukia. I hate nobody. Wala siwaongeleshi kwa sababu ya huyu.